Zamani nyumba mimi nilikuwa nakaa Morogoro kule ilikuwa inatizamana na nyumba ambayo kuna binti alikuwa anaishi kwenye ile nyumba. Wenyewe tunasema nearby kwa Kiingereza. Nimefumania hilo. Sasa yule binti alipokuwa anaishi pale mimi kuna siku nilikaa nje. Kukaa nje miaka ya zamani ya kukua na simu. Kwa yule binti akamtuma mtoto akaleta barua. Simu hamna kipindi hicho. Ile barua ikaandikwa sistani nini nakupenda silelelele maneno kibao. Unajua tena na mimi nikajichekesha pale kama nimeambiwa wayo. Basi nikasema hili bala. Sijatulia kidogo mtoto kanitumia picha. Sio picha katuma kwenye simu. Kwenye basha. Zimekuja. Afu picha zile kanitumia. Yupo katulia kwenye sofa. Afu kashika mdoli. Na kipindi kile mtaani, yani masofa hakuna mtaani, sofa na rafi sasa elimu tu. Kati nawaza kanitumia picha kwangu mimi lile lilikuwa ni pigo. Sasa nawaza malipizi yake yanakuaje. Kashika mdoli. Kashika mdoli kwenye sofa. Sofa hamna kipindi hicho. Kwa mtaani ana rafi sasa elimu. Kasema ili pigo. Nikawaza. Wakati nawaza, yule binti katupa picha nyingine upo kwenye farasi. Yeye anazidi kunikomesha. Si mtani kwetu mbwa wengi, yani farasi kumuona ni mtihani. Kasema huko kato wapi hivi vitu? Akili kanijia, kumbe mimi kipindi kile wakati tuko mkoani, watu wa mkoani ukija Dar es Salaam. Yani unajua ni jambo kubwa sana, lakini sio uje da eti hujapiga picha ya bichi. Daraja la Manzese unaonekana muongo. Sasa mimi na picha nilipiga bichi. Afu mama sio aliwaongopea nini wazungu nimepiga picha na wazungu. Nikasema hili pigo na muumiza hili pigo. Kaza roho. Nikamtumia zile picha. Basi zikaendelea barua pale za mahaba. Unajua tukawa tena tupo kwenye mahusiano. Barua za mahaba mtoto ananitumia barua lakini akimaliza chini anaandika na dedication ka song. Kipindi cha West Life. Unatumiwa. Mtoto sijui mara kidogo kaniandikia mara zile. Sasa bwana, ikaenda. Mimi na yule bibi tukaja tukaachana. Na kipindi cha zamani mkiachana, yani mtu anakurudishia barua zako zote. Ndio. Na picha zangu na picha zako zote. Ndio picha zangu. Yeye anakurudishia. Mimi nikarudishiwa mzigo wangu kama ulivyo. Sasa kwa sababu mimi ndo mama nikanunua na faili kabisa. Nikaziweka mzigo wangu na barua zake na zangu. Nimeweka mzigo wangu. Upo ndani nimeuhifadhi. Nasubia kwenye pilika pilika zangu wee. Narudi na mkuta babu yangu kashika lile faili. Anasoma moja baada ya nyingine. Nikasema leo hili faili babu la kwake limefanana na langu au la kwangu. Nikapiga jicho hivi nikaangalia la kwangu mimi niliandika King of Love afu nikachora na kopa lina mishale. Nikasema hili la kwangu. Yaani huyu ni mimi tu. Nimejizungusha unajua hata mzee akikoa unaona kama unaitwa leo. Najizungusha pale nimeenda hivi nimeenda hivi story. Baadaye babu akaleta stani. Jo. Nikasema leo nimekufa. Kaka akanambia njoo mke kwangu. Umeona ili neno ulilotumia ili. Hii hapa mwanamke hawezi kukubali ndio maana nikupa mbili chini ya 10. Kufika saisha.